Sura 3.
unapinduliwa kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, anaotoka kwenye hatua moja anaupeleka katika hatua nyingine. Udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi, na yule anayetakiwa kutengenezwa kutokana na ule udongo anatakiwa akae hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asitengenezewe hapa hapa? Kwa nini mdongo ulihamishwa? Alikuwa anamuonyesha mwanadamu kabla hajamtengeneza katika jiwe lake, ajijue, ajifahamu, ajitambue ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra wa kuhamishwa hamishwa, na hijra yenyewe inakuwa ni voluntary hijra, ni hijra ya rasma. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra. Wayas'alunaka 'anil ruh.
inicia cinco haya copa zinki na kadhalika na kadhalika. Hizi ni chembechembe za ardhi na katika mwili wa wanadamu pia zinapatikana, kukuonyesha wewe ni nani, wewe ni kipande cha udongo. Ni kipande cha ardhi kilichochukuliwa katika ardhi, na sasa kipande cha udongo kinakaa juu ya ardhi, kinatembea juu ya ardhi, kinalala juu ya ardhi, kinaamka juu ya ardhi, na kitafika siku kipande hiki cha udongo thumma abatahu fa akbara, kitafishwa, kitarudishwa tena katika udongo. Ardhi haipungui, kiasi kinachorudishwa ndicho kilichochukuliwa. Wakufu wa Islam ushahidiwa pima sayansi ambao unathibitisha mwanadamu yeye ni mdogo, ni mahitaji yake ya mwili. Mwili wa mwanadamu unastawi na kunawiri na kurutubika na kustawi ili awe na afya njema, kutokana na kula na kunywa na kupata hewa safi ya oksijeni. Mwanadamu anahitaji protini kuja kujenga mwili wake, anahitaji carbohydrate, anahitaji vitamin, anahitaji madini ya aina mbalimbali, anahitaji fats, mafuta, anahitaji fiber, nyuzi nyuzi, vitu vyote vilivyo vinavyokuja kujenga mwili wa mwanadamu. Na vitu vyote hivi vyapatikana chini ya ardhi. Mwanadamu anavipata kupitia mimea, kwa kuwa yeye asili yake anatokana na udongo. Amekwenda kuonyeshwa kwamba mpaka mahitaji yake ya mwili yanatoka huko kwa chini ya hapo. Ni ushahidi wa pili wa sayansi. Ushahidi wa tatu, mwili wa mwanadamu katika ile sehemu yake ya mwili, vitu vyote vinavyohusika na mwili vyote vinatoka chini ya hapo. Hakuna hata kitu kimoja kisichohusika na hapo katika vitu vinavyohusika na mwili wa mwanadamu, kwa kuwa yeye ni kipande cha ardhi. Maji yake ya kunywa yanatoka chini ya ardhi, ndiko yanatoka mwanadamu. Oksijeni anayovuta inatoka chini ya ardhi kupitia mimea. Chakula anachokula kinatokana na ardhi. Nguo yake anayovaa ni pamba, inatokana na mimea chini ya ardhi. Gari yake, ndege yake, trekta lake na kadhalika na kadhalika, vyote ni chuma, kinachimbwa chini ya ardhi, ndiko alipotoka mwanadamu. Na hata nishati ya kuendesha vitu hivyo, petroli, diesel, grisi, oil, zote zinatoka chini ya ardhi, ndiko alipotoka mwanadamu. Ikiwa na yeye ni kipande cha ardhi, tukichukue tukipeleke maabara, tuone tutapata nini katika mwili wa mwanadamu. Asilimia 80 ya mwili wa mwanadamu umejengwa kutokana na maji. Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tunapata lita 20 za maji. Dumu moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya phosphate. Phosphate iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata chiti 120 sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nilihesabu mara nyingi sana ni kiti ya bali. Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya mkaa. Mkaa ulioko ndani ya mwili wa mwanadamu ukikusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja. Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya chokaa. Chokaa iliyoko ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, ikapatikana rangi kama mchomia mmoja wa plastiki, itakuwa imekwisha. Huyo ndiye mwanadamu. Vitu vyote vya uso wa
akipewa mtu shilingi 1,500 fedha halali ya Tanzania ananunua na chenji na rudi. Na ndio maana alipokuwa katika steni ya Udongo, mwenye siku aliwakateza malaika msilisujudie Udongo, akamwambia faida sawaitoa wanafaki fiki merohi fatahuda kusabidina, subirini kwanza nilitengeneza sawa sawa, alafu nilipulizia roho itoka nayo na mimi, hapo ndipo fatahuda kusabidika, ndipo uniamkie na kunisujudia. Amri ya kusujudiwa wanadamu ilikuja baada ya Udongo huku nisiwa roho. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande cha udongo wa sulala, clay soil, uliokuja kuchukuliwa katika udongo huo hapo, ukahamishwa udongo ule ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine, akafinangwa wanadamu, kisha akarudishwa tena hapa. Alikuwa anaonyeshwa anitambue, anijue ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe ni kuhamishwa kwa lazima. Akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra. Alhadithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha mata ibna adam qadra amalahu illa min thalath, salahatun jariya au ilmu yantafi bihi au waladun salihun yadkhula. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, pindi atakapokufa mwanadamu mambo yake yote yanakuwa yamekatika isipokuwa mambo matatu: kama akitoa sadaka ili kuendelea kujenga msikiti, kujenga madrasa, kujenga nyumba ya maalim wa madrasa, nyumba ya imamu, ukachimba kisima, ukapanda mti wa matunda au kivuli, ni katika sadaka ijari. Watu wanapata tabu sehemu kupita, kuvuka mto, ukajenga daraja, ni katika sadaka ijari. Ukiondoka kwenye akaunti yako inaingia. Na pia ukianzisha uovu katika dunia, ukaondoka, ukauacha, wakauendeleza uliowaacha, katika akaunti yako inaingia. Au ilmu ya tabi'i, au ilmu ya manfa, ukasoma, ukawasomesha, ukaondoka, uliowasomesha wakaendelea kusomesha, kwenye akaunti yako inaingia. Au wala nusale ya dola, au mtoto mwema mwenye kuwaombea wazazi wake atapatikana vipi bila ya kumwandaa huyo mtoto wenu? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtali muhtadun fa idha qira alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ansa min qa'il al-'alim fa idha qara'ta alquran fasta'in billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ولو كره المشركون صلى الله عليه وعلى آله
cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, hivi mtu akifa akazikwa katika kaburi lake, mifupa yake yote inakuwa ni yenye kuoza? Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Yahudi akamwambia, la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, ule hauozi, unabakia. Yule Myahudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kweli Muhammad. Akainuka akaondoka akaenda zake. Sasa hivi wanasayansi wa karne ya 20 na 21, madaktari, wanasayansi na wauguzi mbalimbali ndio wamekuja kulijua jambo hilo. Inaweza ikasambaratisha viungo vyote, ikasambaratisha mifupa yote ikawa yenye kuoza, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, ule hauozi. Mfupa huu kidaktari, kisayansi, kibiolojia unaitwa ossicle. Katika lugha ya Kiarabu unaitwa lubu dhanabi. Kiswahili unaitwa mfupa ndugu. Mfupa huu mwanadamu katika kuumbwa kwake, katika tumbo la mama yake, Mwenyezi Mungu anauumba wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Ikifika wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito, kipindi hiki madaktari wanakiita primitive stage. Mwenyezi Mungu anauumba wiki ya 5. Mfupa huu mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake utakwenda kuchomekwa baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo. Kule chini unakoishia ule uti wa mgongo ndiko unakwenda kuwekwa ule mfupa. Ule mfupa unakuwa na pingili tatu kama mwiba mkubwa ule wa samaki wa katikati, unakwenda kuwekwa ule mfupa pale. Kazi ya kwanza ya ule mfupa, mwanadamu akisalima akija kwenye mdongo wa ardhi, akishafika bale, maneno yote atakayoyasema yawe ya heri au ya shari yamerekodiwa pale. Kazi ya pili ya ule mfupa, mwanadamu anapokuwa katika mgongo wa ardhi, tendo lolote atakalolitenda liwe la heri au la shari, akiwepo kwenye mgongo wa ardhi, ule mfupa unabakisha kivuli chake yule mwanadamu. Kama alisujudu, kile kivuli chake katika lile tendo la kusujudu kitabakishwa kile kivuli katika mgongo wa ardhi. Tendo lolote atakalolitenda yule mwanadamu akiwa katika mgongo wa ardhi, kivuli chake kinabakishwa, hakiondoki mpaka kesho ya ubaki hapa. Katika Qur'ani, katika sura Zilzala, Qur'ani inasema idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Akasema mwanadamu, ma laha, ina nini leo hapa? Yaumaidhin, siku hiyo tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza habari zote alizozitenda mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka au halaha, hakika Mwenyezi Mungu mola wako ataiambia ardhi muonyeshe. Imetumika fi'li ya auha, ni kitu kilichofichwa. Sasa chapisho, ardhi itamuonyesha mwanadamu kivuli chake alipokuwa katika mgongo wa ardhi. Katika yale matendo yake
3D X-ray wakiweka hapa, wakipiga picha hapa, wote tutaonekana. Sasa hivi kile kivuli wanakipata cha mwanadamu mahali akiwepo, akiondoka, kile kivuli chake kwa kutumia 3D X-ray katika teknolojia ya hologram wanakipata. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Tutawaonyesha ukweli wa wale tokea masafa ya mbali, yakatumika masafa ya mbali na katika nafsi zao wenyewe, mpaka ile kuwabainikia kwamba yote yaliyosema na Qur'ani ni haki. Sasa hivi kile kivuli wanakipata, na sio kwamba tutaonekana kwenye kioo, kwenye skrini, kaona mwangalie TV kuona watu. Tutaonekana hivi hivi tumekaa hewani katika swafu, na kama kulikuwa na mtu anamtafuta, wakimuona watapenda kupiga picha milango yote, wataona alitokea mlango huu, alipotoka hapa akaenda wapi, huko ulikokwenda mpaka uliko watakukuta. Ardhi watatumia fika na watakukamata. Haya ni sema ya Qur'ani kande ya saba. Atatoka vipi? Katika wiki ya tano aliumba ufufuo. Ule ufufuo ule kwa 6 ile paswa ile ufufuo ndio iko pale. Marekani walifanya tamasha la kumkumbuka mwanamuziki wao Tupac. Waliweka jukwaa kubwa, wakapata vyombo vya muziki, wakawatafuta wale wote aliyoimba nao, wakawepo kila mmoja kwenye chombo chake. Maiki moja kama hii haikuwa na mtu. Wakaichukua ile kamera 3D X-ray, wakaipeleka kaburini kwa Tupac, wakapima ule umbali. Walipoiwasha ile kamera, Tupac akaonekana amesimama pale katika ile maiki, wakaimba naye. Ilikuwa Arusha. Wananiuliza, shehe, ule sio ukafiri? Mtu amekufa ameoza, wamemhudhurisha pale, wamemuunganisha na wenzake waliokuwa hai ambao waliimba naye, wameimba naye. Nikamwambia sio ukafiri, teknolojia ile Qur'ani imeeleza katika sura ya 17 Bani Israili aya ya 13, wa kulli insanin arsalnahu tahirahu fi anqiri wa nakhrij lahu yawm al-qiyamah kitaban yalqahu mansura iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tumemwekea kwenye kiwiliwili chake kitu kinachoonyesha mema yake na mabaya yake, ndio ile kosiku. Kila mwanadamu amewekewa hicho kitu, ndicho kinachorekodi habari zote, matendo yote, maneno yote, na kubakisha kivuli cha mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Kwa kupitia 3D X-ray wakija wanakuona. Ikiwa mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anaweza mwanadamu mwenzake aliyekuwa kaburini ameoza, kwa kutumia 3D X-ray akaweza kuonyesha watu kwamba huyu hapa ndiyo huyu, na alipokuwa kwenye uhai wake alifanya hivi, watu wakakuona. Ye Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ya kwamba atawafufua watu kutoka makaburi, si sahihi. Wakufa Islam ni lazima tuwe na mazingatio. Mwanadamu amekuwa ni mpinzani mkubwa wa jambo hili na kufufuliwa katika historia ya manabii wote na mitume wote na kuteremshwa mitabu. Ubayy bin Khalaf alikuja kwa mtume hali ya kuwa ameshika mfupa umeoza wa kukunyuka, amekuta uso, anamwambia mtume kwa mola wako ataweza kufufua mfupa umeoza umekunyuka? Qur'ani angalia ilivyopiga mapigo ilivyojibu. Qur'ani inashughulika na akili ya mwanadamu. Wabarabarana mathalan wanasia khalfahu, anapiga piga mfano, anasahau tulivyomuumba. Qala man yuhyi al-'idham wa hiya ramim, anasema ni nani huyo atakayefufua mfupa huu hadi ya kuwa umeoza wabugujika? Qala
Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warḍa Allahumma 'anil arba'ati al-khulafa'ir rashidun amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyyatu min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in ridwanullahi ta'ala alayhim wa azwajihi wa awladihi wa tabi'ina wa tabi'in lahum بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في هذا يومنا وفي هذه ساعتنا وفي هذا شهرنا أوله وبسطه وآخره كثير البركات ونجنا من كل شر والبلاء والفتنة والحسد والمرض والمعاصي يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا ورزقا واسعا ورزقا طيبا ورزقا كريما واغفر كثير البركات في رزقنا يا رب العالمين وافتح لنا ابواب رزقنا يا رب العالمين. عباد الله ان الله